excited tushamalizana na Naivasha. Proud winner manze. Salimi wase. Niajeni wase. Andy Savannah. Andy Savannah. So tomorrow in Narok, and it's pretty simple. Eh? So aliza Narok ni raisi sana. I have two American features in the album. Ni nani na nani. Simple. Two American features in the album. Ni nani na nani. Say, screenshot me, tag me. Alafu. Eka skiza tune ya Dundying. *811*270#. Tag me. First come, first serve. Alafu ndakwa kijani kwako kama vile nimekuja leo, si ndio? Hey, manze. Alafu takunywa mazoda na utapata simu mpya. Go. Kubwa.